mdogo, hatufungui milango, tunafungua geti. Kristo, napenda nikukaribishe, niko hapa nikukaribisha kwa ajili ya program ya International Visitors. Tunaposema International Visitors, sihudumii tu watu walioko hapa Kilimanjaro, ninahudumia na watu pia walioko nje ya mkoa, lakini zaidi ya yote na pia wanaotoka nchi jirani, pia wote wanapata huduma, lakini pia na wale wanangu walioko nje ya nchi kabisa, kama mfano tukisema USA, Norway, Ubelgiji. Watoto wangu wote hao ni siku yenu ya kuwahudumia kwa njia pia ya mtandao. Kwa hiyo huduma itawafikia, mmoja mmoja nitaongea naye na mmoja mmoja nitamhudumia. Kuna jambo la baraka sana kuhudumiwa na mtu wa Mungu, lakini kukutana naye na kuongea naye. Jambo hilo ni lipi? Waweza kwenda kwa mtu wa Mungu akakwambia habari ya tatizo lako. Waweza kwenda kumuona mtu wa Mungu, wewe ukajua una tatizo hili, lakini vile Mungu anakuwa amesema naye. Neno linasema Sauli kabla hajafika kwa muonaji ambaye ni Samuel kwa ajili ya kutafuta punda wake, Mungu alishasema naye. Hivyo programu hii sijaiandaa tu, bali Mungu amesema na mimi. Kila baada ya miezi mitatu andaa programu hii. 2019 ni programu yetu ya kwanza kabisa kukutana na muonaji. Kila aliyekutana na muonaji historia yake ilibadilishwa. Yule mwanamke aliyeshuhudia Jumapili akasema, nilikuwa na madeni karibia milioni 200 ninadaiwa na sitoki nje, nimejificha. Mwanamke kutoka Kenya aliachilia ushuhuda wake siku ya Jumapili. Anasema siku ya mama akasema tukutane naye tueleze matatizo yetu. Baada tu ya kukutana na mtu wa Mungu na baada kuniombea na baada kuachilia unabii kwangu, nimelipiwa madeni. Waweza kutoka kwenye kifungo ulicho, waweza kutoka kwenye tatizo. Ukisoma katika ile Wafalme wa pili sura ya 8, ndio nasema basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako ukae hali ya ugeni utakapoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameitia njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Huyu ni yule mwanamke, ni yule mwanamke ambaye Elisha alimfufulia mwanae, na ni mwanamke wa Mshunami. Mwanamke Mshunami huyu alimtunza Elisha, alimlisha kama mtu wa Mungu, na nabii aliachilia unabii wa mtoto, lakini baadaye akapatwa na mabaya. Baada ya kupatwa na mabaya, bado alirudi kwa mtu wa Mungu, na alipokuja kwa Elisha, Elisha alirudi akamkumbusha Mungu, akakumbusha sadaka alizofanya yule mwanamke, akakumbusha vile mwanamke alivyojitoa. Ndipo neno hapa linasema alimfufulia yule mwanae. Ina maana kuna kuwa na historia. Alimfufulia yule mwanae. Njaa iliporudi katika ile nchi, bado yule mwanamke hakupatwa na madhara, kwa sababu alikuwa na connection na nabii. Kuwa na connection na Mungu, kuwa na connection na nabii, hautasubiri Mungu ashuke mbinguni wa na connection naye. Mungu anamtumia nabii aseme naye kwa ajili yako. Neno linasema kwamba baada tu ya kumkumbuka Abrahamu, Rutu akawa salama. Baada tu ya Mungu kumkumbuka Abrahamu, Rutu akawa salama. Ninatabiri uwe salama katika jina la Yesu Kristo. 2019 uwe ni mwaka wako wa majibu, mwaka wako wa kufunguliwa. Programu hii tunaifanya kuanzia saa 12 asubuhi mpaka pale Mungu atakaponisaidia kuamaliza watu wote utakapo. Muda wa kumaliza sijauelewa, sijaujua bado, kutokana na vile ambavyo watu watakavyokuwepo. Lakini kuanza, tutaanza saa 12 asubuhi. Nitaanza kuwahudumia sawa wanaotoka nchi jirani, ili waweze kuwahi kurudi. Kwa maana hiyo, jitahidi kuwahi kuja, na Mungu wangu akuhudumie.
nimemuomba Mungu na Mungu amenielekeza nifanye programu hii. Ninamwamini Mungu atakufungua. Anza na mimi, anza na Mungu wangu aliyenituma. 2019 uwe ni mwaka wako wa kufufuka, kufufuliwa katika yale mambo ambayo yamekufa. Tumesema ni mwaka wa kibali. Kama ni mwaka wa kibali, kila kilichokufa kikafufuliwe. Kama vile Elisha aliweza kumwambia mwanamke yule aliyemfufulia mtoto, ondoka katika nchi hii. Na mimi pia nitakuambia, pale ulipo si sawa, hapa ni sawa. Nitasema kama vile Bwana alivyoweka neno kinywani mwangu. Tunaenda kwa ufunuo, hatuendi kwa ajili ya historia, bali kwa ajili ya ufunuo. Ufunuo ambao Bwana amenipatia kwa ajili yako, ninakutabilia Mungu wangu asikuache. Katika jina la Yesu Kristo, programu hii tunaifanya City of Wonders PMYC, Moshi, Kilimanjaro, KDC, Tanzania. Tuko maeneo ya KDC. 0756 49 8000, WhatsApp namba 0756 91 64 90, namba ya kupiga. Mungu wangu akuhudumie. Ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 asubuhi kumaliza pale Bwana atakapotubariki. Shalom, I love you all, mama wangu.